Afisa wa kupambana na ghasia wametumwa katika eneo la Tharaka Nithi huku wasiwasi ukiendelea kugubika eneo la Kamahindi kufuatia mauaji ya watu watatu akiwemo afisa mkuu wa polisi wa eneo hilo na chifu kwenye kile kimeonekana kuwa mzozo kati ya wakazi na wasimamizi. Ripoti sasa zinaarifu kuwa watu kadhaa wametiwa mbaroni. Mwanahabari wetu Enoch Sikolia yuko huko, tunaungana naye moja kwa moja. Enoch, kama unanipata uweze kutueleza hadi kufikia sasa ni nini ambacho kinaendelea na hali ikoje kabisa katika eneo hilo? Naam Rashid, ulivyosema, lakini tofauti ni kiasi ni kwamba operation hizi zinaendeshwa katika kaunti mbili. Kuna kaunti ya Tharaka Nithi na kuna kaunti jirani ya Embu. Kumbuka kwamba chifu aliuawa katika kaunti ya Tharaka Nithi, lakini mauaji ya OCS yalifanyika katika kijiji kimoja jirani katika kaunti ya Embu ambacho kinajulikana kama Uhweri katika eneo bunge la Runyenges. Na hivi sasa operation zinaendeshwa katika maeneo hayo mawili ili kuweza tu kutafuta ni kipi kilitokea na wahusika walikuwa wapi. Kumbuka kwamba kwa sasa watu watano walitiwa mbaroni tayari na wameweza kufikishwa mahakamani hii leo, ambapo imeamuliwa kwamba watasalia korokoroni kwa siku 15 zijazo huku polisi wakiendelea na uchunguzi. Lakini katika eneo la Kamahindi katika kaunti ya Tharaka Nithi ambapo chifu aliuawa, operesheni iko kwa kiasi kikubwa ingawa wanahabari wamezuiliwa kuingia mle ndani kijijini, lakini kwa zile picha ambazo tunaona ni kwamba maafisa wa polisi hata kutoka katika kitengo cha AP, yani wa utawala, wako hapa kwa wingi na wameweza kuingia kijijini humo. Tuliweza kushuhudia watu wawili wakiwa wametiwa mbaroni, mwanamke mmoja na mwanamume mmoja, katika operesheni hii ambayo inaendelea kwa sasa. Na maafisa hao wameingia kijijini tu ili kuweza kujua hali ilikuwa vipi ndiposa chifu akauawa. Kumbuka baada ya kuwa chifu, jamaa huyo kutoka eneo la Kamahindi aliweza kutorokea kijiji cha Uhweri nilipokuambia kwamba kiko katika kaunti jirani ya Embu katika eneo bunge la Runyenges. Na ndiposa baada ya OCS ama msimamizi wa kituo cha polisi kuweza kufika eneo hilo, ndiposa vurumai lilitoka na maisha ya OCS huyo yakakatizwa hivyo hivyo katika kisa ambacho kimeendelea kuibua hisia mbalimbali katika eneo hili la Runyenges na pia eneo la Tharaka Nithi. Na kwa hivi sasa tukujuza ni kwamba maafisa wako kwa wingi na uchunguzi upo kwa wingi. Maafisa ambao tumeweza kuzungumza nao wamesema kwamba wataweza kutupasha yale ambayo yatakuwa yameendelea kabisa mle ndani. Wataweza kutujuza ni watu wangapi ambao kufikia jioni ya leo watakuwa wametiwa mbaroni kufuatia mauaji hayo ya maafisa wa serikali.